Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi jammala al-a'yada bis-surur. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin ala mamarrid duhur wa ala alihi wa sahbihi ila yawmil ba'th wan nushur. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa viongozi wote mlioko katika jukwaa kuu, wageni wote waalikwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza ni kushukuru na nikupongeze pia kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika hadhara yetu hii ya leo. Lakini kama wanavyosema watu, ulitu surprise kama wasemavyo watu, leo ukaja ukasali na sisi salatu al-Eid katika msikiti mkuu wa Muhammad Sadis pale makao makuu ya Baraza la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Tunakushukuru sana, tunakupongeza sana, tunakuombea Mungu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nikupongeze wewe mheshimiwa pamoja na viongozi wako na serikali yako kwa kuyapa uzito masomo ya dini ambayo yalikuwa kama yanaelea hivi, hayana mtu wa kuyashika. Umeapa uzito mkubwa masomo ya dini na kuyapa tahasusi maalumu, yani combination, na kukubali kugharimia masomo ya dini ambayo kama inavyojulikana yanasaidia mbali ya kujua dini, lakini kujenga vijana uwezo, tabia njema na kuwafanya kuwa na maadili mema. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wako kwa jambo hili. Lakini pia tumeweza kuunda chombo kimoja kinachoshughulikia elimu ya dini ya Kiislamu, kinachojulikana kwa jina la Tanzania Islamic Studies Teaching Association, kifupi TISTA, kinachoziunganisha pamoja jumuiya zote za Kiislamu na madhehebu zake bila kuwaweka pembeni wasomi wetu wa elimu ya secular na wataalamu wetu mbalimbali pamoja na ulama wanawazuuni bara na visiwani katika kushughulikia mtaala mmoja wa elimu ya dini ya Kiislamu, kwa kifupi tumeuita EDK, unaokubalika na utakaotoa mafunzo sahihi kwa vijana wetu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, leo tunasherehekea kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani tulikuwa tukiuzungumza siku zote kwamba ni chuo ambacho cha kufundisha watu namna ya kuwa wacha Mungu, lakini kuwafundisha watu pia maadili na tabia nzuri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa anaeleza, alipoulizwa na mmoja katika masahaba zake ni yapi mambo mengi yatakayosababisha kuingia watu peponi, jawabu lake lilikuwa fupi tu, akasema taqwallahi wa husnul khuluq, ni kumcha Mungu na tabia njema. Mtu akishakuwa ni mcha Mungu, basi anakuwa na akawa na tabia njema. Haya mambo mawili ndio sababu ya kuingia kwa wingi peponi.
Mwenyezi Mungu atuingize katika jumla ya watu ambao ni wacha Mungu na watu wenye tabia njema. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu Ramadhani hii iliyopita ambayo tunaisherehekea leo kwa sikukuu inayojulikana ya Eidul Fitri, wamefanya kazi kubwa sana mashekhe na wanazuoni mbalimbali kufundisha mambo ya dini, kufundisha tabia, kufundisha maadili. Hiyo kazi wameifanya kwa wingi. Sisi tulieleza mwanzo wa mwezi kwamba mashekhe wafanya kazi hiyo, na wameitikia wito, wamefanya sana kazi hiyo. Hakuna msikiti ambao ilikuwa hakufundishwi. Hakuna kipindi cha sala ambacho ilikuwa hakufundishi au hakutolewa mawaidha. Hakuna vyombo vya habari ambavyo mashekhe hawakuingia kuwafundisha watu dini yao. Na ndani ya masomo waliofundisha na mafunzo waliowapitisha katika chuo hiki cha mwezi wa Ramadhani, moja ni kujenga amani katika nchi yetu na kuistawisha, ili nchi yetu iwe na utuvu na iwe na mapatano na makubaliano. Lakini pia pamefundishwa uzalendo. Pamefundishwa uzalendo katika kila msikiti. Watu wao na uzalendo wa nchi yao. Maana mtu akiwa hana uzalendo na nchi yake anakuwa ni mtu wa ajabu. Siku zote tunaeleza yule bwana mkubwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Maka kwenda Madina, alipokuwa anauacha ule mji wa Madina, sasa anaingia katika maeneo mengine ya kuelekea Madina, amewacha mji wa Maka manake, anaelekea kuingia katika maeneo ya mji wa Madina, aliugeukia mji wake ambao ndio amezaliwa, ndio kwao, akasema, wewe Maka wewe, lau si Mungu kuniamrisha kuhama nisingehama. Alikuwa anaonesha mtume ule uzalendo wake katika mji wake. Kwa hiyo yatupasa tuwe wazalendo katika nchi yetu kwa kuipenda nchi na kuhakikisha kwamba amani yake inadumu. Kwa hiyo mashekhe wamefanya kazi, mheshimiwa mgeni rasmi, kubwa sana. Lakini kubwa nyingine ambalo wamelifanya ni kuiombea nchi. Wameiombea nchi iwe na utuvu, iwe na amani, kwa mahala mbalimbali, si misikitini, sio katika hafalati, sio katika mashindano ya Qur'ani. Nchi imeombewa amani na utulivu, na kwa baraka ya Qur'ani na mwezi wa Ramadhani, insha Allah Ta'ala Mwenyezi Mungu atatupa utulivu na amani katika nchi yetu. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, watu wamekuwa na mahaba makubwa ya kuombea Mungu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akustawishe katika uongozi wako wewe na wasaidizi wako, muweze kuiongoza nchi yetu vizuri kwa maslaha ya taifa hili. Hayo mambo yamefanywa na mashekhe katika kipindi chote. Sikwambii katika hafalati za mashindano ya Qur'an. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu kumefanyika mashindano mengi ya Qur'an. Mbali ya yale ambayo yanajulikana sana, mashindano ya kitaifa kama yale ya Mama Aisha Sururu, lakini kuna mashindano ya Afrika kama yale ya taasisi ya Al-Hikma ya Sharifu Al-Ahdali na ndugu yake Kishki, lakini na yale mashindano ya kimataifa ya Sheikh Athmani Kaporo. Lakini ndani yake kuna mashindano makubwa sana yamefanyika mbalimbali nchini na mikoa mbalimbali, na hata Baraza Kuu la Waislamu Tanzania lilifanya mashindano, na mmoja katika vijana walioshinda watakao kwenda kwenye mashindano huko nje ni huyu aliyosoma Qur'ani hapa katika kufungua hadhara yetu hii ya leo. Na Qur'ani kisomwa ni baraka. Kwa ufupi, mambo yaliyofanyika katika mwezi wa Ramadhani, mheshimiwa mgeni rasmi, ni kheri tupu na ni baraka tupu, na tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia nchi yetu na sisi wenyewe kuwa katika watu wa kheri. Lakini ni toe kwa Waislamu wote nchini, tumejitakasha, tumejinadhifisha katika siku za mwezi mzima wa Ramadhani. Kwa hiyo tumetakata, na leo ni siku ambayo madhambi yetu yote yamesamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kulinda Ramadhani tuliifunga
na malipo leo ya ahidi Mwenyezi Mungu kutu sisi, isiwe tumefunga Ramadhani kisha yakapomoka ile matendo yetu kutokana na kuingia vibaya katika mwezi huu wa mfungo mosi na miezi 11 yote ijayo. Tumejifunza ucha Mungu, tabia nzuri, na ucha Mungu ndio unatusimamia katika kila kitu. Nimalizie kwa kusema, yuko msemaji mmoja amesema, min kulli shay'in idha dhayatahu iwadhun wa ma min Allahi in dhayatahu iwadhun. Asema kila kitu ukikipoteza kina badali, kila kitu ukikipoteza kina badali yake. Kwa mfano ukipoteza gari, utapata gari nyingine inshallah. Ukiharibu, ukipoteza shamba, utapata shamba jingine inshallah taala. Lakini ukimpoteza Mungu, huna badali. Ukimpoteza Mungu, huna badali. Sasa isiwe tumefunga Ramadhani, tulikuwa na Mungu. Baada ya kuisha mwezi wa Ramadhani, tumempoteza Mungu. Hakuna badali katika kumpoteza Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa kheri na watu ambao amewaandalia malipo mazuri. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Na mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijamaliza hotuba yangu, wakina mama wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, jumuiya ya kina mama, wana zawadi ya kukupa. Wameniomba ni kuombe ukubali jambo hili la zawadi, uwapokee ili roho zao zipate kusuhuzika, na baada ya hapo nipate nafasi ya kukaribisha kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania. Kina mama wale wenye zawadi, takbira, takbira, piga takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar wa lillahi alhamdu. Shukran, shukran jazila. Barakallahu fik. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi yangu hii sasa kukaribisha ili uweze kuzungumza na Waislamu, lakini uweze kuzungumza vile vile na Watanzania wote waweze kusikiliza hotuba yako na ulichokiandaa kutokana na hii. Takabbalallahu minna wa minkum salih al-a'mal, a'adahu Allahu 'alaina wa 'alaykum bil yumni wal barakat, wa kullu 'amin wa antum bi khair, wa salamu 'alaykum wa rahmatullahi wa barakatu. Asante Mheshimiwa Rais, sasa endelea na kutoa. Asante, naomba tukae. Mheshimiwa Dr. Abubakar Zubair bin Ali, Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wetu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu wajumbe wa Bodi ya Wadhamini BAKWATA, ndugu wajumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Hamis Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa BAKWATA, Alhaj Nuhu Jabir Mruma, Katibu Mkuu BAKWATA, Hajat Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya Wanawake wa Kiislamu Tanzania, Sheikh Walid Alhaj Omar Kawambwa, Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam nilishamtaja, viongozi wakuu wa vyama vya siasa mliopo nasi hapa, waheshimiwa mabalozi na wawakilisha nchi zenu chini kwetu Tanzania, viongozi wa taasisi mbalimbali, ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, kwa mwaka mwingine tena namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai na siha njema kuweza kutekeleza nguzo ya nne ya dini ya Kiislamu ambayo ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo kwa radhi na upendo wake Azza wa Jaala tumeweza kufikia siku ya Idi tukiwa na afya njema. Sote hatuna budi kusema alhamdulillah. Pili, namshukuru Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania kwa mwaliko na heshima alionipa kwa mara nyingine tena kuweza kuzungumza na Waislamu na Watanzania wote kupitia baraza hili la Eid. Asante sana Mufti. Nitumie fursa hii kwa mara nyingine kuwatakia Waislamu na Watanzania wote Eid njema. Niwahakikishie kwamba serikali imejipanga kuhakikisha ulinzi na usalama wenu na mali zenu kipindi chote cha sherehe hizi naangaliwa kwa karibu zaidi ili muweze kusherehekea sikukuu hii kwa furaha na amani. Waheshimiwa, wakati sisi tuko kwenye baraza na wakati tunasherehekea sikukuu hii ya Eid, lakini tunatambua kwamba wenzetu wa maeneo ya Rufiji na baadhi ya maeneo ya Morogoro wamekumbwa na janga la mafuriko. Na nianze kwa kutoa pole kwa wananchi wa maeneo hayo, wa Tanzania wenzetu katika maeneo ya Rufiji na baadhi ya maeneo ya Morogoro ambao wamekumbwa na mafuriko. Tunawakumbuka katika maombi yetu. Na niwahakikishie kwamba serikali na Watanzania wote tupo pamoja nanyi. Niwashukuru pia kwa ushirikiano mnaoendelea kutoa kwa viongozi wa mkoa na wilaya zenu na viongozi wa kitaifa wanaokuja katika kulishughulikia swala hili. Ahadi yetu kwenu ni kwamba tuko pamoja nanyi na tutahakikisha changamoto zote zinazotokea katika maeneo hayo zinapatiwa ufumbuzi kwa karibu zaidi. Mheshimiwa Mufti na ndugu zangu Waislamu, ninashukuru sana kwa imani mlionayo kwa serikali yenu. Ni hakika kwa dua, sala, mshikamano na ushirikiano mnaoonesha na Watanzania wote tangu mliponipa dhamana kuongoza nchi yetu ndio siri ya mafanikio mnayoyazungumza hapa leo. Mwezi uliopita imetimia miaka mitatu tangu nishike dhamana hii, na kama mlivyosema mengi yamefanyika katika kipindi hiki. Sasa pongezi na dua zenu zinanipa nguvu, ari na hamasa zaidi ya kuendelea kuwatumikia Watanzania, na ahadi yangu kwenu ni kwamba biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na baraka zake, tutaendelea kufanya yale yatakayoleta ustawi na uimara kwa jamii ya Watanzania. Namuomba Mwenyezi Mungu atusailishie inshallah. Almuhimu tuendelee kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu. Na Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Nia na dhamira kufanya hayo tunayo. Mheshimiwa Mufti na ndugu zangu waumini, ninawashukuru kwa risala yenu ambayo imeshiba na kusheheni masuala muhimu sana. Imegusia masuala yanayohusu amani, maadili, uchaguzi wa serikali za mitaa na utunzaji wa mazingira. Nimefurahishwa na msisitizo wenu kuhusu amani ya nchi yetu. Kweli ni kwamba amani ndiyo msingi wa masuala yote, na pia kuna uhusiano mkubwa kati ya amani na kutekeleza haki ya kuabudu. Kila kiongozi wa dini na muumini anayo maslahi makubwa kwa uwepo wa amani na utulivu nchini. Bila amani, ibada haziwezi kufanyika kwa utulivu, na ibada isiyo na utulivu inapungukiwa na mambo mengi. Swala la amani na mshikamano pia limesisitizwa kwenye Qur'an tukufu katika surati Al-Imran, ambapo imeandikwa kwamba shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarakane.
Hivyo tuendelee kuhimiza amani ya nchi yetu kama nyenzo ya kuimarisha uhuru na umoja. Mheshimiwa Mufti na ndugu zangu waumini, nimefurahishwa pia kwa jitihada zenu za kujitafutia pepo kwa kupanda miti. Sote tunafahamu hii ni moja ya sadaka tujaria au sadaka yenye kuendelea. Hatuna budi sote tuendelee kuhamasisha waumini wengi zaidi kupanda miti. Miti ni uhai wa sie binadamu na viumbe hai wengine wote. Nimekuwa nikisisitiza masuala ya upandaji wa miti wa aina mbalimbali kama vile miti ya matunda, miti ya kivuli na hata miti ya mazao ya biashara. Yote hiyo ni miti na ni sehemu ya hifadhi ya mazingira. Nimewahi kusoma hadithi moja kwamba kama mwanadamu atapanda mti, kisha wanadamu, wanyama wa nyumbani, wanyama pori au ndege wakala matunda yake, kile kinacholiwa au kinacholiwa na wote hao kitazingatiwa kuwa ni sadaka kwa yule aliyepanda ule mti na malipo yake kwa Mungu yatamfikia. Sasa ninafarijika kwamba swala la upandaji wa miti linazidi kupata msukumo kiwemo wa kiimani. Na ninaamini kwa ushirikiano na msisitizo wenu viongozi wa dini zote nchini, swala hili litaeleweka vizuri zaidi. Hivyo ni muhimu hususan kwa watoto na vijana wakue wakitambua kuwa uharibifu wa mazingira una athari kubwa kiuchumi na kijamii. Kuhusu swala la uchaguzi wa serikali za mitaa, nakubaliana nanyi kwamba huu ni uchaguzi muhimu sana, kwani tunachagua viongozi tunaoishi nao kwenye maeneo yetu. Nakubaliana nanyi pia kwamba ipo haja kwa vyama vya siasa kuhakikisha vinateua wagombea wazuri ili kuwapa wananchi wigo mpana wa kuchagua viongozi walio bora. Napenda niwahakikishie kwamba serikali tumejipanga kamilifu kuhakikisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa utaendeshwa kwa mujibu wa sheria husika za uchaguzi. Dhamira ya serikali ni kuhakikisha chaguzi zetu zinakuwa sehemu ya wananchi kupata viongozi bora wanaowataka na sio kuwa chanzo cha uhasama kwenye jamii. Hivyo wito wangu kwa wadau wote wa kisiasa ni kutimiza wajibu wetu kikamilifu ili kuwe na uhuru na haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Mheshimiwa Mufti na ndugu waumini, katika baraza hili la mwaka huu, pamoja na kuwatakia heri ya Idi Waislamu na Watanzania wote, ujumbe wangu utakuwa kwenye maeneo mawili makubwa. La kwanza ni jambo linalohusu maboresho yaliyofanywa kwenye sera ya elimu na mafunzo ya amali ya mwaka 2014. Lengo la maboresho hayo ilikuwa kuhakikisha sio tu tunatoa elimu kwa wote, bali pia elimu itakayowajengea vijana wetu maadili ya Kitanzania na elimu itakayowawezesha kutoa mchango katika jamii kwa mazingira ya kisasa. Kama mnavyojua, kusoma ni amri ya kwanza tuliyopewa wanadamu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipoamrishwa kusoma, na kwa kuwa alikuwa na hofu hajui kusoma, Mwenyezi Mungu akamtoa hofu kwa kumshushia sura inayosema iqra bismi rabbika ladhi khalaqa khalaqa al-insana min 'alaqa, kwamba asome kwa jina la Mungu wake. Kwa hiyo nasi sote hatuna budi kufuata mwendo huo. Hivyo ndugu zangu, swala la elimu si la kufumbia macho. Ni imani yangu kuwa jukwaa hili ni muafaka kuzungumzia maboresho tuliyofanya kwenye mitaala na sera ya elimu nchini. Kama mnavyofahamu, kumekuwepo na rai mbalimbali kuhusu hitaji la kuboresha muundo na mfumo wa elimu yetu nchini ili kukidhi mahitaji ya dunia ya sasa. Hali hii ilichangiwa kwa kiasi kikubwa na ongezeko la wategemezi
kwenye kaya zetu. Kutokana na mfumo wa elimu kutoandaa kadri ya mahitaji ya wahitimu kuweza kukabiliana na changamoto na fursa za maisha baada ya masomo. Kwa kuzingatia uhalisia huo, serikali iliamua kufanya mapitio makubwa ya mitaala na sera yetu ya elimu na mafunzo. Zoezi hilo likamilika mwaka jana, na mitaala na sera ya mafunzo, sera ya elimu na mafunzo toleo la mwaka 2023 imeanza kutumika kuanzia mwezi Januari mwaka huu. Kupitia sera hii tumeongeza msukumo kwenye elimu ya amali na kuhakikisha au kuhamasisha elimu ujuzi. Tunatarajia muhitimu ataingia kwenye shughuli za uzalishaji mali mapema zaidi, lakini akiwa na stadi stahiki, na hivyo kuwa na manufaa zaidi kwa jamii inayomzunguka na taifa kwa ujumla. Vijana wetu watapata elimu ili wapate kujua, lakini zaidi watapata ujuzi ili wapate kutenda. Hivyo tunapotekeleza sera hii, nirudie kuomba ushirikiano kutoka kwa taasisi za dini zenye shule pamoja na wamiliki wengine wa shule binafsi, ili kuhakikisha stadi zinazotolewa zinasadifu malengo ya sera ya serikali. Kwa upande wenu BAKWATA, ni wasihi muendelee kuimarisha shule zilizo chini yenu ili ziwe mfano bora wa kuigwa katika kutekeleza sera hii iliyoboreshwa. Hakikisheni pia mnaendelea kuwalea wanafunzi kwenye mafunzo ya elimu ya dunia na akhera, ili tuweze kutengeneza watu wenye maadili na watu wenye hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mheshimiwa Mufti na ndugu zangu, eneo la pili nalotaka kulizungumzia kwenye baraza hili ni umuhimu wa kodi kwa maendeleo ya taifa. Ndugu zangu, mtakumbuka tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021, baada ya kumwapisha kamishina mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania, nilimwambia kwa msisitizo kwamba nenda kakusanye kodi. Kodi tunazihitaji, lakini kodi za dhuluma hapana. Nisema hivyo kwa kutambua kwamba serikali inahitaji mapato yatokanayo na kodi ili iweze kutimiza wajibu wake, kiwemo kuhakikisha wananchi wanapata huduma za kijamii. Nisisitiza haki kwenye ukusanyaji wa kodi, nikiamini kwamba penye dhuluma baraka za Mungu haziingii. Leo miaka mitatu baadaye, napenda kusisitiza msimamo wangu wa kutokubaliana na kodi za dhuluma. Nafarijika kwamba tangu tulipoanza kusisitiza utoaji wa kodi kwa haki au utozaji wa kodi kwa haki, makusanyo ya ndani yanaendelea kuongezeka. Kwa mfano, makusanyo yamepanda kutoka trilioni 18 mwaka 2021 hadi shilingi trilioni 24 mwaka 2022-23. Nitumie fursa hii kuwapongeza wafanyabiashara wote wanaotoa risiti wanapouza, na wananchi wote wanaoendelea kudai risiti wanaponunua bidhaa. Hatua hizo zimechangia kupatikana kwa mapato hayo ambayo yametumika kufanya kazi kadhaa kama zilivyotajwa, miongoni mwao zilivyotajwa hapa. Kwa idadi yetu wa Tanzania na kwa kiwango cha biashara zinazofanyika nchini, bado tunaweza kuboresha zaidi huduma za jamii ikiwa tutafanikiwa kukusanya mapato zaidi na kupunguza ukwepaji wa kodi. Ndugu zangu, pamoja na mafanikio hayo, inasikitisha kuona kwamba baadhi ya wafanyabiashara wanatumia mbinu mbalimbali kukimbia kulipa kodi. Hawatoi risiti wanapouza, au wakitoa risiti ni zenye upungufu, na wanunuzi wa bidhaa nao hawadai risiti wanaponunua bidhaa au huduma. Naomba mniruhusu nitumie jukwaa hili kusema kwamba ulipaji wa kodi ni jambo la halali kidini. Mwenyezi Mungu ametuwekea mfumo madhubuti wa kiuchumi unaoeleza namna ya baitul mali au hazina ya serikali
zinavyopaswa kukusanya kodi ili nchi ipate uwezo wa kuwahudumia wananchi wake. Kodi zilizotajwa kwenye sheria ya Kiislamu ni pamoja na fa'il au ngawira, jizya au kodi ya kichwa, haraj, kodi ya ardhi, zakat, tozo ya thamani ya mali kwa mwaka, ushuru na mapato mengine ya upato litokanalo na mali za watu au kodi ya utajiri. Hizo kodi zimetajwa kwenye vitabu vilivyoandikwa na wanazuoni. Sasa nijua serikali kuchagua wanatumia kodi zipi. Hivyo basi ni jukumu la kila mmoja wetu kupitia shughuli mbalimbali tunazozifanya za kibiashara kulipa kodi kwa haki kuendana na sheria za nchi. Hapa nieleze kwamba nilikataa kodi za dhuluma ili tuendane na misingi ya haki. Lakini inasikitisha kuona kwamba wafanyabiashara wetu sasa wamegeuza. Tumekataa kodi za dhuluma kama serikali, wafanyabiashara wanafanya dhuluma ya kodi. Wanadhulumu kulipa kodi, dhuluma ya kodi. Wanadhulumu mapato ambayo yangetumiwa kuhudumia wananchi. Pengine wanafanya hivyo kwa sababu mbalimbali, labda za kisiasa, kiuchumi, ili wapate utajiri zaidi, wapate mapato mengi zaidi, au uhujumu kwa maksudi kuendelea kuhujumu maendeleo ya wananchi. Ni wasihi waache dhuluma hiyo inayochelewesha maendeleo ya nchi yetu, na sote tuwe raia wema na tutimize wajibu wetu. Hadi yangu kwa Tanzania ni kuendelea kusimamia haki kwenye ukusanyaji wa kodi, kuboresha mifumo na kuleta wepesi katika ulipaji na ukusanyaji wa kodi, na kuhakikisha kuwa kodi inayokusanywa inatumika ipasavyo kwa manufaa ya wananchi. Ndugu zangu, imebidi nizungumze hili na nitumie jukwaa hili kwa sababu niseme labda nikupeni hadithi. Mara moja kule Zanzibar kulikuwa kumekithiri magendo ya karafuu. Wenye karafuu wanavusha, wanazipeleka Mombasa, Mombasa zinakwenda mbele. Katika operation tulofanya, tukakuta kiongozi mmoja mkubwa wa serikali yumo kwenye hilo jambo. Tupo mhoji, kwa nini unafanya hivi? Akasema, jamani, tumbo halina siasa. Siasa ina kwake, lakini tumbo halina siasa. Ndio hilo nipelekea kuvusha magendo pale. Na huyu ndio tulimtegemea simamie magendo yale yasifanyike. Sasa nadhani kwa upande huu imenibidi niseme hapa. Sababu kati yetu hapa kuna wafanyabiashara wakubwa tu. Na dini yetu hii, alhamdulillah, Mungu ameturuzuku, kuna wafanyabiashara wakubwa wenye imani yetu. Lakini nasikitisha kwamba baadhi yao wana vipenyo vipenyo vya makusudi vya kukopa, kukwepa kodi yetu. Sasa nimeona nitumie hii na nitoe maandiko ya wanazuoni wa Kiislamu, kodi imesemwaje kwenye dini, na wao kama ni waumini wa dini, basi warudi nyuma waone kwamba suala la kodi hata upande huo limehimizwa na ni wajibu wao kulipa kodi kutokana na sheria za nchi. Kwa ni imani yangu kwamba watanielewa, na sote tulioko hapa tutaelewana, na au tutalipa kodi au tutadai risiti zetu kwa wafanyabiashara ili waweze kulipa kodi ya serikali. Wanapolipa kodi ndipo tunapoweza kufanya huduma kwenu. Mahuduma ya maji, umeme, afya, elimu, mambo mengine. Kuna mafuriko huko, watu wanataka huduma. Ni kutokana na kodi tunazozikusanya. Bila kodi huduma hizo zinakuwa hakuna. Kwa nimeona nitumie baraza hili nitoe ujumbe huo kwa wananchi. Mheshimiwa Mufti na ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii kuwashukuru tena kwa kunialika kushiriki kwenye baraza la Eid. Nirudie kuwashukuru kwa dua na sala zenu zinazoendelea kunipa nguvu kuwatumikia Watanzania, na niwaombe tuendelee na maombi kwetu, kwa nchi yetu, ili nchi yetu iende salama kama Mungu alivyoturuzuku
tubakie tuendelee hivyo. Lakini tumuombe Mungu atuongezee baraka zaidi ndani ya nchi yetu. Niwapongeze na kuwashukuru tena kwa mchango wenu katika ustawi, malezi na maendeleo ya Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Ni dhamira yetu kuendelea kuwatumikia Watanzania na kusimamia nchi yetu kufikia malengo yake ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Mwisho kabisa nihitimishe kwa kumwomba Mwenyezi Mungu atukubalie swaumu zetu, sala na toba zetu, akubali zaka na sadaka zetu, azikunjue nafsi zetu zipokee na kuyaishi mafunzo mema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tujalie umri mrefu wenye afya njema ili tuweze kuendeleza ibada zetu kama tulivyoamriwa, na tujaliwe kuziona na kufunga Ramadhani nyingi mbele yetu. Baada ya kusema hayo, sema assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi. Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.